Mwende sou mbe nye api? Na mwambi ya nge nye api. Lakunye Ibla nasi ataka kuondoka pale. Nge mpata Ibla. Haa, Ibla nisa tatapika sana. Ibla kwa za nasi ataka kuondoka. Nasi atumia mbinu gani. Ila, nasi ataka kuondoka. Kini metu gafu mtasikia tu Ibla yupo onekani. Sasa Ibla si familia ya mbani? Lakini mambo ya pale, ana kifamilia ya na nini mwenzangu, maisha magumu. Yaani ukiwa pale ndio umaskini huwa hapa. Unajua maana umaskini huwa hapa. Huna tamia. Yaani paka unasema hey, lebo vipi imechinjiwa nini? Yaani pati hata mia. Mwenye hela pale haonezi kiasi. Ah, kwanza ukiwa hata wale machao wengine sio wanafanya kazi na yeye. Lakini ikitokea kwamba chao kapata kimeo kingine, ananuna. Yaani anaona kuna mtu kufanya hicho kimeo. Nataka baki na wewe afa nabaki kukupa 20,000 yani hajui watu na familia hajui unaishije kwa yani ajali kwa pale wewe wale watu wale wakipata bosi wale hana watu wote wanamwacha wote tupa wasikilize tu apate deal wapo kwa sababu anaishi kwa brandi yake ila sio kwamba anapata hela wanangangania tu kwa sababu ile brandi wanaheshimika kupitia ile brandi ya Harmonize yes. Kwa hiyo sasa, wakishapata kazi inawapa hela, mimi nakwambia mnanibaki. Mondi tu akisema kwamba mimi unamuonyesha, naondoka na wote, wote anaondoka. Hamna tena kumwacha mwenye msimamo. Hayuko vibaya, yani yuko vizuri. Akiamua kubeba na kubeba. Ubaili ule. Mimi sana sana kinachomponza naona ni ubaili. Mbona mademu anaona? Kwa madema anatoa vizuri kabisa. Kabisa ni vizuri. Teza akafanya hata masifa mko hapa wengi demu kafika nje la nauli mpe 50. Afaanza kuongea. Yaani hapo demu mpe nauli 50 atashangaa. Kwa hiyo anajisikia la. Ehe, hapo kimpe 50 atafurahi. Hebu nenda mpeleke 50 hapo nauli. Analipa pale nauli nyingine sana idinya. Anaweka pembeni. Kwa hiyo mwenyewe anaona demu lazima pagawe. Kwa hiyo yani yuko tayari kujitoa kwa mademu. Mademu mashigazi alijikaza sana. Alikuwa endeni kwa wanawake sana. Mwisho wa siku yani. Kaja kuharibu tu kwa Sofia basi. Sofia shukrani. Ah, wewe kondo kumwacha yule. Yaani yule nasikia kaja si ndo alifumania mimi kilicho ndo nishaondoka kwenye gang tayari. Story tu nazipata juu juu. Kumbe yule sijui alimfumania, alifumania sio message, kaja alijua. Ndio akaniambia kwamba nani? Anashia kunani. Sasa mbona yule jamaa kinyi hataki? Tena demu mwenye demu ndo aliharibu. Kawaambia mashoga zake, konde yuko mkononi, nimpigie hapa. Konde kapiga, kumbe dada karudi speak. Mashoga zake wanasikia ndo habari kusambaa, mama mtu kusikia. Konde kajimaliza, kajua anaongea naye peke yake. Ni vitu vingapi ambavyo ulipokonywa ulipotoka? Ambavyo uliambiwa maana kesa umetoka kwenye kulea. Haikuwa mali yangu kwa sababu nilipewa tu nitumie. Haikuwa gari, nilikuwa na gari lilirudi. Ulipewa gari alafu wakati umetoka ukaambiwa uregeshe. Kabisa. Ilikukwaza kivyo vyote? Hapana, ilikunikwaza kwa sababu sio mali yangu ilikuwa. Oh yeah. Kwa hiyo haiwezi kunikwaza. Ingekuwa mali yangu ningekwazika. Kabisa. Lakini sio la kwangu. Kwa hiyo sikukwazika, mimi nilichukulia ni kitu cha kawaida sana. Yaani mimi niko tofauti. Mimi niko tofauti sijui na wengine. Ulijua tu poa. Yaani mimi niko hivyo yani mimi huaga mtu wa kutake it easy yani kila kitu mimi waga yani sasa najiulizaga sijui ni mimi tu ama wote tuko go hivyo ya mimi nilichukulia tu fresh kwa sababu sio mali yangu ilikuwa ni mali ya Konde Gang kwa hiyo
ilikuwa kivyo vyote vile hata bila kuambiwa ningeiacha. Tukafanya bwana siasa. And I'm willing to participate na mimi mwenyewe nitakuepo katika watu watakaotoa msaada, watakaotoa na natoa rai kwa wadau mbalimbali. Sio tu lazima burudani wa afya mtu anayeguswa. Sasa hivi tunaanza course mpya ili mwenzetu akatibiwe. Afya ni kitu muhimu kuliko kitu chochote. Na sio mimi tu, mtu yoyote anaweza kuguswa na hili. Toa kwa ajili ya Mtanzania mwenzetu. Kabisa. Binti wa Kitanzania, hana mdogo wetu, hana haja ya kuona aibu kwa sababu kusaidiana sio aibu. Sisi wote tunaweza tukakutwa na maradhi ambayo hata hizo savings zetu tulizoziweka zinaweza kututosha. Kwa hiyo waandishi wa habari mkawe maambasada wazuri wa kutangaza hii tuliyoianza, na yeye mwenyewe atachagua msimamizi wake mzuri ni nani. Don't try. Wasafi FM, Wasafi tu wasema hii ni yetu sote. Kabisa. So karibu sana. Unaweza chote tukaongea Angela? Lakini waandishi wa habari wako pale na mic hata kama Mungu atubariki sote. Jamani, don't try. Kasha anambia, she is very thankful, it's enough.